Jaya Putra, Wana Unisali. Umekuambia Bwana uso wako nitautafuta, usinifiche uso wako. Na tuanze baada yetu ya misa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na wakaribisha nyinyi nyote na kwa njia ya kipekee wanaume wa Katoliki ambao wameamua kujunga na kigango cha mashamasha leo tunaposherekea Dominika ya pili ya Kwaresma. Katika masomo yetu tutasikia kuhusu imani. Imani katika Mungu, imani kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapojunga pamoja katika hii misa takatifu, tumombe Mungu atuongezee imani. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na mungamia Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu, kwani nimekosa mimi, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kutumiza ajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria Mwenyezi, Bikira daima, malaika na watakatifu wote. Nani ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Bwana utuhurumie, Bwana. Umetuamuru kumsikiliza mwanao mpendwa.
uwe radhi kuilishe mioyo yetu kwa neno lako, ili kwa macho ya kiroho yaliyotakaswa tufurahi kuona utukufu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Ume bendera yake injili ya mbele. Injili ya mbele, injili ya mbele, injili ya mbele.